بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد تليلزا دعاء يكوينجيا بعد يكوفنغا صلاة تكسيم أمتومي صلى الله عليه وسلم عليكوانا دعاء إلي تليلزا ambayo kwamba ni Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghrib Allahumma naqqini min khataayaya kama yunaqqa thawbu al-abyad min ad-danas Allahumma ghsilni min khataayaya bil-ma'i wal-thalaji wal-bardi. Hii ni alikileta kisha ndo akisoma akipiga udhu billahi na bismillahi akisoma fatiha, mara nyingine akibadilisha baada ya kusema Allahu akbar kufunga swala akisema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bughratan wa asila wajjahtu wajhiya. Na mara nyingi zingine akiita wajjahtu Allahu akbar wajjahtu wajhiya, lakini kuna baadhi ya mahala Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bughratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Kisha ndio akipiga audhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Labda nikufasirie kidogo uweze kuelewa maana ya haya maneno wajjahtu wajhiya, na maana wewe unapoingia katika swala wa waelezea maneno kama haya kwamba wajjahtu wajhiya, nimeelekeza mwelekeo wangu. Muhimu ni ule mwelekeo, muhimu si uso. Hapa maana wajjahtu wajhiya, yani mimi nimeelekea mwelekeo wangu kumwelekea nani? Lilladhi, kumwelekea yule Mola ambaye kwamba fatara samawati wal ardh, ndio alo unda, ndio aloumba, ndio alotengeza mbingu na ardhi. Hanifa, hali ya kuwa mimi nimeachana na kila mila ambayo kwamba haiko sawa. Muslima, hali ya kuwa mimi nimekubali kusalimisha kwake yeye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kwenye mila yake tu ya Uislamu. Na zingine mila huja kwa maana dini, mila zingine huja kwa maana dini, na mila zingine huja kwa maana ya ufuasi. Millata abikum Ibrahima, yani dini ya babenu Ibrahim. Hanifa, hali ya kuachana na kukimbia kila mila isokuwa sawa. Muslima, hali ya kujisalimisha kwako wewe Mwenyezi Mungu. Wa ma ana minal mushrikin, na mimi si katika wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na hapa utakuta tutamwambia mtu ambaye kwamba yuwaswali, sangine mtu miskini aweza kuwa yuwaswali na baadaye ndakafanya mambo ambayo kwamba ni ya ushirikina, ya uchawi, ya uganga. Tutamwambia wewe nawe kwenye swala wasema wa ma ana minal mushrikin, lakini matendo yako kisha kwa nini wafanya ushirikina? Wewe pale unaposema yataka uhakikisha wa ma ana minal mushrikin, na mimi si mwenye kushirikisha wewe na kitu chochote kingine isokuwa wewe. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal mushrikin. Kisha waelezea hali yako na maisha yako na matendo yako yako vipi, wasema inna salati, hakika ya haya maombi yangu, wa nusuki, na ibada yangu ninayoabudu, wa mahayaya, na maisha yangu ninaoishi, wa mamati, na kule kuondoka kwangu, lillah, yako mikononi kwa Mwenyezi Mungu na ni yake yeye. Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ni kwa hoyo Mola ambaye kwamba rabbil alamin ndio Mola
wa viumbe wote, majini, binadamu, malaika, hayawani, kila kitu yeye ndiye Mola, ndiye Mola aloviumba vitu kama hivi. La sharika lahu, hana mshirika, na mimi nakubali kwa yeye hana mshirika. Kwa hiyo mimi maisha yangu, mimi kuabudu kwangu, mimi kuishi kwangu, uhai wangu, mimi kufa kwangu, haya yote yako kwenye mikono yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La sharika. Wa bidhalika umirtu, na mimi nimeamrishwa niishi namna hii. Tumeamrishwa sisi tuishi kwamba kujua uhai wako uko kwa Mwenyezi Mungu. Kufa kwako ni kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kuabudu kwako ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na taufiki ya Mwenyezi Mungu. Wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Muislamu ni kama alivyoelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana ni Muislamu ina maana gani? Sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema Muislamu ni mtu gani. Kisha wewe ukisema wa ana minal muslimin, jipime katika hili neno mimi ni Muislamu, kisha ujiangalie kweli wewe ni Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu anayestahiki kusema yeye ni Muislamu ni yule ambaye kwamba Waislamu wenzake wamesalimika na ulimi wake kwa kuwatusi, kwa kuwadanganya, kwa kuwatapeli, kwa kuwalaghai, kwa kuwafundia heshima, kwa kuwasengenya, kwa kuwafanyia namima. Huyu ndiye Muislamu. Kwanza ulimi wako, na hapa ametaja viungo viwili, kwamba mara nyingi ulimi ukiutumia pasawa vibakievyo vyote vitakuwa sawa. Nahnu bika in istakamta istakamna wa in awajajta awajajna. Viungo kila siku humwambia ulimi, angalia wewe ukiwa ukilingana katika sharia na sisi tutalingana, na wewe ukienda kombo utatupeleka na sisi. Manake ni kama ulimi ndio steering. Hivi hivi vingine ni bodi tu ile ya gari. Ukikonesha steering bodi zima hukona. Na ni steering tu wewe umeugeuza. Ile bodi lote hupelekwa na ile steering. Sasa ulimi wako, je, watu wamesalimika? Wewe wengine wao hudaini Waislamu, hata wazazi hawasalimiki. Wazazi wake pia huwatukana. La haula wala. Kisha sema wana minal muslimin, Muislamu gani wewe? Ikiwa ni Uislamu wako wewe sawa, lakini ikiwa ni Uislamu uliokuja na Bwana Mtume, tujipime. Man salima almuslimuna, wamesalimika Waislamu wenzake. Bali hata sio kwa Waislamu hufai kuwatukana. Hatukuruhusiwa sisi. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, usiwatukane wale ambao kwamba wao wamwabudu wasokuwa Mungu. Wahamwabudu Allah usimtukane. Fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Ona, umeambiwa usitukane hata kama si Muislamu. Maadamu wewe ni Muislamu, wala tasubbu, msiwatukane, haifai kuwatukana. Maelezo ni kitu tofauti na matukano ni kitu tofauti. Yeye kuna Waislamu hakusalimika kwake yeye, si Muislamu, si asokuwa Muislamu. Sasa Uislamu gani huo? Man saliman muslimuna, ni aliosalimika Waislamu wenzake. Milisanihi, ulimi wako umewasalimisha Waislamu wenzako. Wayadihi, na mkono wako, kutochukua mali yake, kutochukua kitu chake, kutompokonya, kutomdhulumu, kutomuua, kutomtesa, kutomtishia. Huyu ndiye Muislamu. Kisha mumin ni daraja kubwa zaidi. Wal muminu man aminahu nnas. Mumin daraja kubwa sasa huu. Ni wale watu wakikuona wewe hupata amani. Lakini watu wakikuona wewe, bismillah, sijui leo wamekuja na lipi, la ilaha illallah. Kila siku watu wanahamu wewe, sijui utawafanyia jipi baya. Hujaingia katika dauri kama hiyo. Sasa tusiseme wa ana minal muslimin na matendo yakawa ni kinyume. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie niwe Waislamu wa hakika na ni wenye imani ya uhakika.
atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin aqimi salat.